Hey there, Doris Moto here. Welcome to Series 254, home of entertaining entertainment, where we educate you, entertain you, and inform you at the same time. Na sasa, tulikuwa tunahave interview alafu kidogo kidogo, bwana kafika. Na mimi niko na maswali, pale kwa comment section kulikuwa na watu sana walikuwa naongea. Watu walikuwa kisema ya kwamba, babu nye ni kama unanyima mabibi zako chakula. Juu, hawaja. Hawaja naona. I love the easy meal zao. Wajua mimi niliwapata wakiwa na mili kama hizi. So mimi siezi anza kusema atuoni. Lakini kama kula, wanakula. Kula wanakula. Sasa sijui, labda kunaona ndio pia ni cost time. Ndio yuko inafika. Pia watu pale walisema ya kwamba maybe ni cloud chasing kidogo hapa na pale. Tuliwaambia tena kwa hiyo interview yako tukawaambia kwamba hao wenyewe wanaona ni cloud chasing. Basi kama wanaona, wacha ni unajua kila mtu ako na mafikirio yake. So wewe ukiwa na mafikirio ya kwamba utanunua gari, utainunua. Kama wewe unaona ni cloud chasing pia, wewe mwenyewe unaona ni cloud chasing. So sisi wenyewe hatuko karibu na hiyo. Sisi we mean what we are trying to do. So sisi tu ni vile tu tumeweka kwa social media, hata nyewe wenyewe mjue ni hivyo. So msije mkaanza kusema oh hapa na pale. Wacha waendelee kusema. Pia watu wanasema kwamba like sasa hii economy imepanda sana. Sasa watu wanashangaa unawezaje kuwasupport warembo wawili. Kwani economy ikipanda imepanda kila si kipanda but wewe mwenyewe uko na akili. Wewe mwenyewe uko na akili vile utakula. Si lazima ati economy imepanda so utakosa kula ugali. Ugali ni kitu ya kukosa kula. So ugali tutakula kama kawaida. Hata watu wenye wanalia, mtu analia oh economy iko aje, Ruto nini, lakini jioni anaenda nakula ugali. Kwani alinunua na pesa gani? So chenye mimi nakula ndicho hao wanakula. Unaona? Pia kuna comment niliona pale mtu akisema ati mmekulana sana hadi sasa mnafanana. Ni kama nyinyi basi ni mandugu. Wajua hata wewe ukiona mpenzi wako, yani mnaendana. Mnaendana tu, wajua hawezi tafuta mtu mwenye anakaa ani wewe uko tofauti na yeye uko tofauti. Nyinyi unatafuta mtu ambaye mnaendana, yani mnafanana kila kitu. Ukipata mimi nilipatana na hawa, ni Mungu alipanga na tukakutana tukiwa hivyo. Hata wewe ukiangalia yule ambaye anasema, ukiangalia mpenzi wako, ujinga unafanya anafurahia. Lakini ujinga ukikuja kuletea mtu mwingine atakataa. Tuseme sasa huyu na yeye umwenda wazima anafanya nini, lakini mpenzi wako anajua. Kama wewe unapenda kuna unaweza unapenda kunyamba mbele ya the boyfriend yako ni kawaida. Atasema sasa wewe na wewe unafanya nini anapenda. So hakuna vile na wewe ukikuja kunyambia mbele yangu nitasema na haka msichana karembo tu anafanya ujinga nini. So kila mtu ako na mambo yake ya hapa na pale na kila mtu anajua vile ukipata mimi napenda hawa pia wamenipenda, tumeingiana kwa damu. So, we love one each other. Na watu walisema kwamba, ulikuwa Mr. Right. Like wewe ni mkware, like unapenda wanawake wengi sana. Ni ukweli? Wajua ile time yenye niliendanga Mr. Right. Nilienda Mr. Right, then hiyo video, unajua wana edit kwanza inakaa wiki mbili, tatu ndio wa upload. So, vile mimi nilienda hivyo hata ukiangalia ile Mr. Right yote, si kutoka na mtu. Nilitoka bure na tena nilisema I'm still single na natafuta. So vile nilipata hawa na nikakuja kwa social media nikaambia watu finally I have Kate my wife. Na vile nilisema hivyo kama nilisema kama leo na Mr. Right ikapostiwa pia. Unaona? So ikawa ni mambo kisungumkuti hapa na pale. Mbona huyu jamaa tumemwona Mr. Right hivi na hivi. Nilikuwa ndio but nimeeleza vile kulikuwa na kila kitu najua nimeweka clear. So kwa ufupi si cloud? This is not cloud. Wala ambao mnaona hata nyinyi mkiona ni cloud, basi endeleeni kuona mkitafuta views. Tuko na wivu, tuko single. Na mtakuwa single na hiyo wivu yenu mpaka muone. Hakuna kupembeleza. Hakuna vile unaweza kuwa na wivu alafu upate mtu mzuri, alafu upate mtu wa wivu mwenzako. Ndio muendee, ndio mkoe fit. Sawa, thank you so much babunye. Till next time, bye guys.